moja moja. Ukimsikiliza unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho amekiona na amefurahishwa nacho. Na inabidi umsikize kwa makini kwa sababu Kiingereza chake cha Kireno. Lakini kinaeleweka. Of course kinaeleweka. Anaongea Kiingereza kwenye lafudhi ya Kireno. Kwa hiyo inabidi umsikize kwa makini. Ila kikubwa ambacho amezungumzia, amesema kwamba kuna tofauti kati ya yao na wapinzani wao. Wao ndo wanaanza maandalizi, wakati wenzao ndo wanahitimisha maandalizi. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa ni moja kati ya utofauti ambao ulikuwa unaonekana kwenye mchezo, lakini amefurahishwa na matokeo na performance pia ya wachezaji wake, hususan kwenye kipindi cha pili. Amegusia pia wachezaji aliyokuwa nao kwamba inawezekana wengi wanakaribiana level kutokana na kikosi ambacho yuko nacho sasa hivi. Kwa hiyo ndo machache ambayo ameyazungumza, amezungumza Robertinho humo kwenye hicho ambacho amekizungumzia. Sasa tunashindwa kuzungumza in details, yes, kwa sababu ni mchezo ambao hatujaushuhudia, haujatazamwa, lakini kwa friendly match ya kwanza kwa wao tangu wameanza pre-season yao sio matokeo mabaya, na ukijumuisha kwamba mwanzo mzuri, ukijumuisha kwamba hawakufika wote kwa wakati, kuna wachezaji ambao wameingia kwa awamu awamu, ndio umeelewa. Kwa hiyo matokeo ya sare unaweza kuyapokea. Ahmed Ali tumezungumza naye, pia baada ya mechi hii. Bila shaka mechi nyingine itakuwa inafuata, lakini tukizungumza naye mengi, hasa maandalizi ya wiki ya Simba kuelekea kilele chake. Ya leo tumecheza mechi yetu ya kwanza ya kirafiki tangu tumeanza season. Tumecheza na timu ya Zira kutoka Azerbaijan huku, na matokeo ni sare ya bao moja moja. Kibuden akiandika goli la kwanza kabla ya wao kusomoa kipindi cha pili, na ngoma ikalala bao moja kwa moja. Kwetu sisi kama Simba ni matokeo mazuri sana, sababu yanampa picha mwalimu Robertinho na wasaidizi wake kuangalia zaidi wapi afanye maboresho. Ukiangalia kikosi cha leo kina maingizo mapya mawili ama matatu tu, kwa maana ya Shemalon Fondo pamoja na Onana, lakini asilimia kubwa kikosi ni wachezaji wale wale ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Japo alifanya mabadiliko kidogo ya kuingia Chama na Ngoma, lakini asilimia kubwa ya kikosi ni kile ambacho tulikuwa nacho msimu uliopita. Wale wachezaji wapya bado wamechelewa kujiunga na kambi, kwa hiyo bado hawajapata ile level ya mwalimu kuweza kuwatumia katika mchezo huu wa leo. Mechi nyingine inayofuata itakuwa ni katikati ya wiki hii, tutawajulisha tarehe rasmi, ambapo tunaamini mechi hiyo mwalimu atafanya maboresho zaidi ya kikosi, na mechi hiyo tunaamini itakuwa na vitu vingi vipi ambavyo mwalimu atakuwa tayari amevifanyia kazi. Mwalimu Robertinho ameshamaliza kozi yake ya siku sita, na leo tarehe 24 amerejea kwa ajili ya kujiunga na kikosi, na tayari ameshaanza mipango ya kuisuka Simba imara. Sako, mmempa mkono wa kwaheri, lakini mkivuna mpunga mzito kweli kweli katika dili hilo. Vipi, kuna mchezaji mwingine ambaye kuna biashara pengine inafanyika naye anaweza akawa anaachana na nyie? Ya, tumefanikiwa kufanya biashara kwa Pape Osman Sako. Kwa hiyo kwa sasa kama kuna taarifa nyingine yoyote kuhusiana na mchezaji yoyote, basi akun shaka. Kama dili itakuwepo, basi tutawajulisha wana Simba. Yote kwa yote, unawaambia nini mashabiki wa Simba? Wana Simba niwaambie tu kwamba tayari tumeshaanza kuitengeneza Simba. Mechi ya leo ya kirafiki ni ishara kwamba rasmi tunaanza msimu wetu wa mashindano. Lakini kubwa kabisa niwaambie tu wana Simba ya kwamba kilicho mbele yetu hivi sasa ni tamasha kubwa la Simba Day. Watuachie mabenchi la ufundi waendelee na mipango yao pale Uturuki.